Kwa majina naitwa Brian Kinuthia kutoka Kiambu County. Sam naitwa Fei ama Rashna. Nimekuja Perfect Match. Kwa majina naitwa Inspector Kurgat kutoka Department ya Forensic. Nimekuja kutafuta demu mlebo, mwenye anajua kufika shafashi na mwenye amebeba dhula. Natafuta msee. Msee romantic, msee ako na kifua. Okay, mimi ile kinembe sinataka ni kitu imebeba. Kitu imebeba vizuri sana. Kitu hakuna stress, tunaenda pale. Yeah. Na nikuulize. Unacheka kwa nini? I'm very funny. How does it come? Ni nyonge kuliko ni unipe. Sasa, hiyo ni nini sasa? Unasikia? Nakaga Zakaria. Yeah.